Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo tukianzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Victoria, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa upande wa ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Hivyo mamlaka ya Tanzania inapenda kutoa angalizo la uwepo upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa hususan kwa upande wa ziwa Nyasa. Tafadhali chukua tahadhari. Kiwango cha chini kabisa cha joto la chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho katika mikoa ya Kagera pamoja na Geita kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, Lindi, Mtwara pamoja na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na kutoka mamlaka ya Tanzania tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.